Save your soul from a sinking sail. Tungelijua fadhila za Ramadhan, tusengile cha mwezi huu abadan, ukatupita hivi hivi asilan, tungejituma mimi na wewe. Tungelijua fadhila za Ramadhan, tusengile cha mwezi huu abadan, ukatupita hivi hivi asilan, tungeliomba tuongezewe. Ila hatujui ndo maana hatushituki, nafsi zetu hazijuti, nyoyo imani ziko mbali. Hatujui ndo maana hatusumbuki, wanyonge hatukumbuki, yatima hatuwajali. Hatujui Mungu tunamkosea, huku tukichekelea, hatufungi hatusali. Hatujui muda ndo unapotea, dhambini twaelemea bila ya kutafakari. Tungelijua fadhila zake wala singeli bana, unajua haifai. Tungelijua fadhila zake singeli kula riba na ukapita ukajidai. Tungelijua fadhila zake na jirani mgonjwa singeshindwa kumsabai. Tungelijua fadhila zake wacha wenge tulia, msingeli wangawalai. Ile mwezi wa mavuno wengi hatukufahamu, situlijua sokoni vitu kupandisha bei, na tunajaza matumbo kwa machumo ya haramu, kwenye nyumba za ibada wangapi hatusogei. Na kumpendeza Mungu ni sisi Waislamu, saiweje mayatima masikini hatukei. Ardhi haikeshi njaa na binadamu mtamu, ole wenu majirani ambao hamuongei. Funga sikujizuia tu kutokunywa kutokula, ufunge viungo vyote ujizuie hasira, ufunge kiwiliwili, la sivyo umefungwa wewe na umefungwa tatu bila. Uzkurullaha dhikran kathira, wasabihuhu bukratan wa aswila. Nafunga bila ya sala, jua umepoteza dira. Unafungaje mchana kisha unazini usiku? Unafunga kiwiliwili kisha unasahau zipu? Zuie hasira zako, sio unavimba kama jipu. Wastiri ndugu zako pindi unapoona kitu. Funga masikio yako uzushi kutosikia, uyafunge macho yako ovu kutoshuhudia. Funga na miguu yako isikupoteze njia, mikono nayo iache haramu kushikilia. Shetani amefungiwa, nini kinakuvutia mpaka unajikuta dhambini unaingia? Funga za kuungaunga, huu ndo uhalisia, kakamasi ya mtoto funga inaning'inia. Kinywa hakipiti kula ila maneno machafu, utadhani shimo la choo unavyosengenya watu ni nyama za kaka zako unazokula tena wafu. Na usiku unapiga ngoma eti kuamsha daku, msituletee katu. Waliomwagilia moyo kwa pombe hawakufuzu, watu waliofanikiwa walioshika vijuzu. Walimwagilia ndevu kwa maji safi ya udhu, wakaepuka dhuluma walishajua haijuzu. Imani zimetushuka watu hatujastuka, kwamba ziko siku zetu roho zetu zitavutwa. Bado tunarukaruka na muda tunautupa, na Ramadhani inatibu kuliko maji msuka. Shtuka, usiangalie TV kama umekaa na wanao, kuna vitu vya ajabu utapigwa na mshangao. Waume wao kwa wao, na ukiona dada zao watupu miili yao, watupu vichwani mwao, tena ni watu wazima ila ni watu ambao imani zimekatika ka umeme wa mgao. Leo asilimia kubwa tunakesha na ubao, ila Mungu yuko nao wale kutwa wa mchao. Tunatamani mwezi uishe turudi kufanya lana, kuendekeza ushoga na mambo ya kusagana. Unakuta mtu kafunga lakini anatukana. Dunia ingekuwa boti, wallahi ingekwisha zama. Allahumma innaka afuwun tuhibbu nafwa fa'fu anna.